want peace. I want problems always. Ah, bro. Kwani wewe na manzi yako mlikosana ama? Juu namuona kuna jamaa fulani amevaa suti ni kama kuna pesa kushinda. Wewe bro kwani ulisota? Kwani ulishinda kufinance huyu demo? Ona sana kucheza. Akona jamaa fulani ameweka madai kwa kichwa. Hey, hata nakushangaa bro, manzi unachezwa? Okay, so nifanye aje bro? Oh, niko nayo kwa mkono. Oh, niwapige nao rungu. Oh, sawa. Hey, limone parang kui. Yeah. No, eh, no, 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 sawa. No, no, 25, 26 seconds. 30. No, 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 waste time no, no, kuna wasichana na no, kusaidia no, usaidike. Wasichana wana waste time yako, wewe uoni. Ona, kwenye ujafanya maendeleo, eh, mamako wana kuhitaji ushago, we kazi tunu kufanya fanya ujinga hape vina Nairobi. Hauna hata pesa, hata siju utenda aje umu, hauna hata fea, umu siyana mekula fea yako. Nini babro? Wanilizani na kashodo wangu. Kashodo, sasa kashodo ni nini? Sezi unge na demi yangu. Sasa unanyambia kashodo, mi kashodo ina ni umu. Kispimane, sawa. Sawa bro. Kispimane. Sawa, sawa. Umeshinda. Sawa. We ni mkali, Mungu anakupenda. Na kufunua yo. Kwani mimi nikufuniko bro? Yo. Nini ba bro? Mimi niko kwa phone call yangu. Eh? Oh yeah. Achana na rungu yangu. Achana na rungu yangu. Na kugonga. Sawa, sawa. Tajipe shughuli. Sawa, sawa. Naenda home. Sasa kushinda umefanya vitu zinaweza kusaidia. Mtaniambia kitu hiyo. Bro. Sawa. Bro. Sawa. Bro nimekosea nini? Sawa. Toto hapa, toa nini ba ugo yako na bonga aje? Unadhani mimi nakuguya bro? Utadu. Sasa anadhani mimi namuogopa. Utadu. Mimi sikogopi bro, nipige, niue. Niue, kill me. Muganda wewe. Sasa ni Uganda kwani mimi ni Muganda? Cheki hapo vipi. Siwenda tu jengewa watu wa kwenye nyumba kushinda. Oya, nimekuambia uzidi, sawa. Ndakufunua sasa. Basi nipatie kofi yangu niende. Acha kutupa kofi yangu bro. Bro, utadu. Utadu. Oya anda kuchukua. Utanichukua unipeleke hapi. Si uchukua hata shamba zenyu uende ulime kushinda undaku nichukua na nitakuwa utabonga hivyo. Sawa. Hiyo ni utabonga hivyo. Unasikia? Unasikia? Sawa. Sawa. Unajifanya nguvu peleke ushagui fanye nao maendeleo. Umse namwambie ndio ajenge kwao naanza kuniambia nini hapa. Bonga na demu yangu ananiambia nini? Siende ujenge kwenyu bro. Endo fanye maendeleo kwenyu. Watu wa kwenyu hata ndakuganda. Fanya maendeleo ocha. Mimi ndakuganda. Sawa. Unasikia? Fanya maendeleo ushago. Hey, limone parang kui. I want problems always. Hello. Atunasema tunakufa in the next 10 minutes. Oh, na watu nimekaa nao. She what? Oh, nianze kushambua damu zao. Oh, unasemaje huyu mwenye amevaa jezi ya Manchester? Ah, oh, ati damu yake iko na njaa sana. Haina nguvu mingi vile. Oh, na huyu mwenye amevaa nguo ya black hivi. Na Air Force zenye ameomba. Oh, hii damu yake ni ya ujinga, ni ya kuombaomba vitu. Oh, na mwenye amevaa jezi ya Arsenal na kona dread. Oh, damu yake ni mzuri. Oh, tuma track. Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.